inasemekana kwamba ukienda kila mahali uko na mtoto. Na wewe ni mtu ambaye unajulikana, unafaa kuwa na tabia nzuri, lakini watu wanasema kwamba kila mahali unaenda uko na watoto. Ni ukweli ama si kweli? Sasa nikuulize wewe kidala. Wewe vile watu wanasema pia wewe uko na watoto sijui kwa boko, na watoto chuka uko na nini? Hizo ni vitu zinasemwa. Ni ukweli? Kwa hivyo wewe ni kahaba, tuseme wewe ni kahaba. Bwana, mbona unaniita hapa kuniuliza mambo ya mama muziki yangu, naomba kwa act. Nakuuliza kwa sababu nimekuambia ukweli kwenye watu wanasema huko nje. Wanasema kwamba ukienda kila mahali wewe uko na watoto nje ya ndoa. Na watu wangependa kujua kwa sababu wewe ni mtu ambaye unajulikana. Na tabia zako pia zinapaka kuambatana na ile kazi unafanya. Je, kwa nini watu wanasema kwamba wewe uko na watoto nje? Ni uongo, ni mambo ya kuyakiwa ama ni ukweli? My God, my God, my God. Nikuulize hao watoto nilizaa na wewe. Na naomba tu nijibu swali hili. Nakuuliza nilizaa na wewe. Wewe umefunga mdomo hapo ukasema. Nakuuliza. Unaambiwa kila pale ukienda. Nakuuliza tu nijibu ndio ama la. Unajua sasa ni mambo kidogo tu ndio. Ndio ama la. Unajua au sasa nijibu ati ndio ama la. Kitu hiko ni unaambia nilizaa nje, nilizaa na wewe mtoto. Lakini nijibu ni kwamba unitapa unuliza maswali za muziki na kazi yangu, lakini sasa ninakuuliza. Watu wanasema pale nje ni kwamba wewe kila mahali huko ukienda kila mahali wewe uacha mtoto. Yes. Kila mahali unaenda unawaacha mtoto. Na unajua wewe ni mtu ambaye umeoa. Ni kweli uko na watoto nje ya ndoa ama sio hivyo? Wacha nikuulize wewe, wapi shosikia mwanaume amezaa? Unaniambia kila pale nikienda nazaa. Unijieleza kila pale nazaa. Wewe ushawaizaa pale. Hayo sasa nikuuliza swali, ushawaizaa pale? Watu wewe umezaa ama hujazaa? Niambia tu kama umezaa ama hujazaa. Hata nikwambie siku nyingine kama uko na swali ya kuuliza kuhusu kazi nafanya ndio uniite hapo. Unasikiza? Sio kuuliza kazi za ujinga kama hizo hapa tunaona. Sikiza, ndio nakuuliza swali kwamba unafaa kusema ndio ama la. Sikiza, ndio ama la, shida yako kusema. Kama ushaona mwanaume akizaa, labda wewe ukizaa utatuambia na mama utafine kama hizo kufanya ndio tuna vitu kama hizo. Hiyo ndio swali kuja kuuliza hapa. Wacha nikwambie, sitaki maneno kama hiyo. Poleni watazamaji, saa zingine unajua interview inakuwa na shida sana. Kai, acha niweke msiki.